Katika hadithi ya siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na Tikiko. Tikiko tunapata habari zake nyingi sana katika nyaraka za Paulo, pamoja na kwamba vitabu vya historia vijatusimulie kwamba Tikiko alizaliwa mwaka gani na alizaliwa wapi. Vitabu vya historia havijaweza kutufafanulia sana, basi sitatamani sana niwe muongo. Basi Tikiko ni miongoni mwa wajumbe waliokwenda kupeleka misaada huko Yerusalemu baada ya Paulo kuweza kufungua makanisa huko Yerusalemu. Na pia Paulo aliweza kutumia watu wawili katika njia hiyo ya kuweza kuwatuma ili wapeleke misaada. Alimtumia Tikiko na Trimo. Huyo ni mtu wa pili, endapo ukisoma katika Matendo ya Mitume sura 20 na mstari wake wa 4. Hata pia ukisoma sura yake 21 kwa 29 hapo utakutana maneno ambayo Paulo amekwenda kuyazungumzia kuhusiana na Tikiko. Basi baada ya Paulo kuweza kufungwa huko Rumi kwa muda wa miaka miwili, Tikiko alikuwa mtu kabisa wa karibu ambaye alikwenda kila wakati kwa kupeleka waraka au misaada huko Efeso na katika makanisa ya Kolosai, ya kwa niaba ya kuendeleza kusonga injili, kuipeleka huko mbele ielekee na mataifa wengine waweze kupata wokovu. Yamkini Tikiko alipeleka pia barua za Paulo huko Efeso kila wakati, na hata katika mji wa Kolosai kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema. Hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na mstari wa 21 na kuendelea, pia ukisoma wa Kolosai sura ya 4 na mstari wa 7 na kuendelea kushuka. Lakini pia Tikiko aliendelea kufanya kazi na Paulo hadi kipindi alipotoka gerezani. Tikiko aliendelea kujiunga sana na huduma zote za Paulo alizoendelea kuzifanya. Hata Tikiko alipoweza kufika katika mji wa Kerto, alikuwa pamoja na Paulo kwa niaba ya kuweza kupeleka misaada pande zote hizo pamoja na Paulo, maana alikuwa akiungana sana na Paulo. Alikuwa mwachii sana kazi hiyo ya Paulo ya kuweza kupeleka injili pande zote. Hata ukisoma katika kitabu cha Tito sura yake ya 3 na mstari wa 12 utaweza kuyapata hayo maneno yote ambayo tunakwenda kuyazungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu Tikiko. Tikiko alituweza kufanya sana kazi hiyo ya kuweza kupeleka misaada kipindi Paulo alipokuwa yumo gerezani, maana hapakuwa na uwezekano mwingine, ilimbidi Paulo au anamuagiza Tikiko ili ya kwamba yafikishie makanisa misaada hile ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda ule ambao Paulo alipokuwa yumo gerezani. Na Tikiko aliweza kuchukua wajibu huo wa kuweza kupeleka misaada huko Efeso na hata katika mji wa Kolosai, ili ya kwamba wale watumishi kule waendelee kusukuma kazi ya Mungu kwa bidii na kuendelea kuifanya kwa moyo safi. Kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema, vitabu vya historia vijaweza kutusimulia kwamba Tikiko alizaliwa mahali gani au sehemu gani na alizaliwa mwaka gani. Kwa hiyo kama jinsi nilivyotangulia kusema ya kwamba sitatamani sana niwe muongo, basi nitaweza kuyazungumza yale niliyoyapata na kama jinsi Roho wa Mungu alivyokwenda kuniongoza. Santeni sana kwa kuweza kufuatilia hadithi ya siku ya leo ambayo inakwenda kutufunza sana kuhusiana na Tikiko. Sante na Mungu atubariki. Amen.